Asante sana my love. Asante. Huyo ni mpenzi wangu. Sawa sawa. Sasa wanaloa Savana mpo? Mpo. Sasa last time venye tuliwapatia checks, kuna shida kidogo yenye inatokezea. Na shida inatoka kwa wananchi, si kwa wangu ama si kwa ofisi. Sasa ile umepewa check ya basari, tukishapeana checks, wazazi wanafaa wachukue hizi checks, unapeleka kwa shule ama unapeleka kwa bank. Ukipeleka kwa shule, kuna risiti unapewa ambaye inaitwa acknowledgement receipt. Unaelewa? Ili hiyo shule ina acknowledge ya kwamba wamepata basari. Hiyo risiti si yako. Inafaa unairudisha kwa CDF office ambayo iko Greenspan Mall second floor. Lakini wengi wetu bado wako na hizo risiti kwa nyumba. Sasa zile audit inakuja. Auditor General akituma watu wake, anatuma kwa ofisi kufanya audit. Sasa zile inafanywa audit, hizo ndio risiti yenye wanaangalia kama basari ilipeanwa ama haikupeanwa. Wakikuja wapate basari, hizo risiti hazitoshi. Wanaweza fikiria kwamba basari haikupeanwa. Sasa zile hiyo risiti inapeanwa kutoka kwa shule, lazima uilete kwa ofisi yetu. Auditor General akikuja, hizo risiti ndio atajua ya kwamba ulipewa basari, na akiangalia pamoja na forms. Tunaelewana vizuri? Usipoleta inakuwa na shida. Sasa zile Auditor General anakuja kwa audit, asipopata marisiti inaleta shida. Lakini uzuri tu ni ya kwamba list zenyu zote, nambari ya simu na shule iko. Hiyo nini yote iko, hiyo list ya wale wote ambao waliopata basari. Hiyo list yote iko. Hiyo list ndio pia inatumiwa kwa Auditor General. Wakishuku kama kulikuwa na shida ati basari haikupeanwa, watakupigia simu na wapigie shule simu kuconfirm kama ulipata basari ama hukupata basari. Hiyo iko very transparent, lakini hiyo ni njia refu. Njia rahisi ni wewe saa zile umepewa hiyo basari, ukienda shule, tafadhali nirudishie risiti, inaitwa acknowledgement receipt, ama hiyo risiti yenye utapewa shule nirudishie, ili nipeane time ya auditing. Kwa sababu siwezi kuja kwako kuomba risiti, siwezi kuja kwa kila mtu hapa kuomba risiti. Tunaelewana vizuri? Lakini basari ya Embakasi East mbele ya Mwenyezi Mungu ndio the most transparent way ya kupeana basari hapa nchini Kenya. Kwa sababu hakuna MPA yote anapeana basari venye mimi napeana kwa mkono hivi. Kwa kusema kweli. Alafu tena jambo la pili ni hii. Basari katika budget ya CDF inafaa iwe 35% hapo nyuma. Ikiwa 35% utapata ni around 40 to 50 million depending na kila mwaka venye wanatuma pesa, si ndio? Sasa zile nyinyi mmeapply 17 applicants, inamaanisha 17 times kama unapata 5000, hiyo ni 85 million. So inamaanisha only 50 million inaweza peanwa na 35 million haiko. So mimi ufanya hivi, na imekubaliwa na sheria. Sasa zile nimekupatia, sasa zile nimeweka project fulani, sasa zile nimeweka project fulani ifanywe, for example renovation ya shule, na nikuje nipeane basaris na nijue ya kwamba mko wengi, wengine hawatapata. Nimekubaliwa kureallocate hiyo pesa, kuitoa kwa hiyo renovation kuiweka kwa basari. Na hiyo ndio inafanya mnapatanga basari kwa wingi hivyo. Tunaelewana vizuri? Na hiyo, ili tufanye reallocation lazima tuandikie NGCDF barua pale juu, CDF ya juu, National Government Constituency Development Fund. Tunaandikia CEO barua, tunamwambia tuna reallocate, au wenyewe wana approve kwa board. After hiyo ndio wana reallocate, alafu nawapatia basari. Hiyo ndio ilifanya basari yetu ya 2021-2022 imove from 35% to 48%. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo tuli reallocate 13% hiyo ambayo iko juu. Hapo inaeleweka vizuri? So hiyo ndio ilifanya basari yetu iende juu. Jambo nyingine,
Sazile umepewa form. Kuna forms zingine, nyinyi mkijaza amuandiki admission number ya mtoto. Lakini mimi nakuandikia tu check kwa sababu niko na jina ya shule. Auditor General akikuja, apate ujaandika admission number, inakuwa ni kitu suspect. Na ni wewe ndio ujajaza hiyo form yote. So, sazile unajaza hiyo form, jaza hiyo form yote, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa, sazile umepewa form, jaza hiyo form kuanzia mwanzo hadi mwisho, weka nambari ya simu, juu hata pia ukipoandika nambari ya simu, siwezi kukutumia message kujie check yako. Sinaeleweka vizuri? So, hiyo pekee ndio explanation ya mambo ya basari na mambo ya audit ya mambo ya basaris. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo, nyinyi wote mbele ya Mwenyezi Mungu mnaweza sema ya kwamba mimi upeana basari in a very free and transparent way and very credible. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno maana kwa mfano? Useme ukweli. Kwa sababu mimi mwenyewe nimelelewa na basari. Mimi mwenyewe nimelelewa na changa na watu tu kukuja kufanya fundraising pamoja na basari. Kwa hivyo mimi siwezi mbele ya Mwenyezi Mungu kukula hata shilingi yenu ya basari. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtoto ambaye nataka nimharibie elimu, huyo mtoto hapa mbele atakuwa daktari, atabadilisha maisha watu. Huyo mtoto atakuwa mwalimu, atafundisha watu. Huyo mtoto atakuja kuwa Babu Owino hapa mbele. Mtoto atakuja kuwa mwanabiashara hodari hapa mbele. So mimi na mimi tena najua that huyo mtoto ndiye atakutoa kwenye hii slums. Atakutoa kwenye hii matope. Kwa hivyo mimi sina haja na kuwaste na kukula basari yako. Hiyo ni iko sawa kabisa? Aya, sawa sawa. So chenye nilikuwa nasema ni ya kwamba basaris hapa Embakasi constituency, na ninasema mbele ya wana Embakasi ambao wako hapa, basaris tunapeana in a transparent way. Kila saa tunakuja hapa, kila mwaka tunapeana forms kwa kila mtu, na mimi mwenyewe ndiye upeana hizi forms. Kisha tunafanya vetting, na vetting inafanywa na committee ya basari. Committee ya basari ambayo iko hapa, wa kwanza mtu wa committee ambayo yuko hapa ni Caleb Ojuki. Huyu Caleb Ojuki ni mjaluo kutoka Nyanza. Yeye ndio chairman wa committee ya basari. Kisha tuko na Manoa. Manoa pia yuko kwa committee ya basari, shuka tu kisha nini. Aya. Manoa yuko hapa. Huyu Manoa anatoka Kisii. Kwa hivyo ni Mkisii. Na anatoka Mihango. Caleb anatoka Upper Savanna. Sawa sawa. Yeye pia na represent persons with disability pale kwa CDF. Hiyo ni sawa? Kisha next ya committee tunakuwa na Israel Mbuvi. Israel Mbuvi ni Mkamba. Hiyo ni sawa? Kutoka committee ya basari na committee ya CDF. Kisha na huyo anatoka Embakasi Ward. Kisha tuko na Shiko. Shiko anatoka hapa Lower Savanna. Shiko ni Msapere. Anatoka kule Mlima Kenya. Sio ni sawa? Kisha tuko na Osborn. Osborn ni Mluya kutoka kule Western na anatoka Embakasi Ward. Osborn pia kwa committee. Sasa ni kwa committee. Alafu kwa CDF mzima iko well represented vizuri sana. Tuko na Mkale anaitwa Kandie, ako pale kama accountant wetu.